sasa masasa. Unajua, so many clashes have been happening in Kenya. Na awasemagi ama hawajui story ya doublets. Doublets, size kwa hii round eh, lazima mtu acheze mziki ambayo inamuimba yeye. Ume understand? Kama ni sizzler, asiimbe kusu things will be better. Aimbe kusu pictures will be better. Kama ni kacha nacha hivyo hivyo, au sio? So, hizo mziki, the waga zinaitwa doublets. You understand? So, each round has got 5 minutes each. Sasa, kama wewe unajua mimi nimetoka ghetto, tumezaliwa na wewe ghetto, tumeishi na wewe ghetto, piga nduru. Juyeye, kacha nacha, alizaliwa hapa hill. Unasikia hapa? Hapa hill. Huko ni kwa maso? Akahama kutoka hapa hill, akaenda tena este. Tuko ni kwa maso? Lakini pizza and cream si tulianzia wapi? Peaches was born in the ghetto in Farova. It's been a long, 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 long time. Leo. And I know Leo. I saw it will die. Goja. Uyo naitua Dynamic. Simunajua Dynamic? Those days, aluwele takele umenetua those days? Ulikuwa kanaya huku tuma brilliant na manini. Ndio vile mimi nilimjua. Si hadi nilimchotea kaniambia, "Ana message wewe." Ah, mimi nakukatia hit plate sare. Sasa huyu pia ni best yangu mwingine tumegrow naye ghetto. Saki story mingi hizi kizungu hadi sijui lugha ya masoko. Hili Kiswahili, Kiswahili tu. Wewe sikia hii Kiswahili uniambie. Best yangu huyu acha. Hey. Charlie and Melodies from Farova. Picking up my boys, Peaches and Cream sounds from Farova still. Number one juggler. Skiza! Bota. Skiza. Usipige kelele, skia. Skia anasema nini? Skia anasema nini? Skia anasema nini? Usipige temaza, skia. Apana, skia. Skiza anasema nini? Uni metatu kumekronae kato. Hey, Charlie and Melodies from Farova. Picking up my boys, Peaches and Unakumbuka nipe nikupe. Number one juggler. Skia ujama.